Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kuitisha kikao maalum na watiania wa nafasi za ubunge kupitia chama hicho. Kikao hicho kinatarajiwa kufanyika tarehe 3 Aprili mwaka 2025 katika ofisi za makao makuu ya chama Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema Brenda Rupia leo Machi 27 mwaka 2025, kikao hicho ni sehemu ya mikakati ya chama ya kuendelea kushirikiana na wadau wa uchaguzi, demokrasia na ustawi wa chama, huku kikiendelea kusisitiza msimamo wake wa no reforms, no election. Chadema imesisitiza kuwa taarifa zaidi kuhusu maazimio ya kikao hicho zitatolewa baada ya mkutano huo kufanyika, na hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa muda mchache ambao umeweza kupita kuhusiana na masuala mazima ya kuwaita wale wote ambao wanahitaji kuweza kugombea ama wanataka kutia nia katika kugombea ubunge wa majimbo mbalimbali. Unaweza ukawa unajiuliza ni kwa sababu gani wameweza kuitisha majina ama za kuitisha kikao na wadau mbalimbali ambao wanahitaji kuweza kugombea ubunge kupitia chama chao. Ni kwa sababu wanaamini wao watashiriki uchaguzi, lakini watazuia uchaguzi kuto kufanyika kabla ya marekebisho ambayo wao wanayahitaji yaweze kufanyika. Hiyo ndio kwa mujibu ambavyo wamekuwa wakieleza katika mikutano mbalimbali ambao wamekuwa wakiifanya. Na hivi sasa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wapo wanaendelea na mikutano mbalimbali ya hadhara, na wameweza kuanza na kanda ya Nyasa ambapo wamezunguka maeneo mbalimbali. Tumewaona wakiwa Mbeya pale ambapo walizinduliwa mikutano, tumewaona wakiwepo Rukwa, tumewaona wakiwepo Songwe, lakini pia tumewaona wakiwepo Njombe, na wanatarajia kwenda kuhitimisha mikutano yao pale katika mkoa wa Iringa siku ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2025. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni itakuwaje, mambo yatakuwaje baada ya kikao hicho kuweza kuitishwa, lakini Brenda Rupia yeye ameweza kusisitiza kuwa tuweze kusubiri, taarifa zaidi zitaweza kutolewa baada ya kikao hicho, lakini kwa sasa tujue tu kikao kimeitishwa na wanakwenda kujadili masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuunganisha nguvu na kuunganisha makundi yote ambayo yapo ndani ya chama chao, ili kusudi mwisho wa siku waweze kuwa na msimamo na mtizamo mmoja pindi muda wa uchaguzi unapofika. Sije kafika wakati wa uchaguzi kila mmoja akawa anasimama njia yake, kwa sababu uwezi ukapingana na mimi. Hivi sasa ndani ya Chadema bado kuna makundi na bado kuna vidonda vya kiuchaguzi, na hata hivyo wamekuwa wakiendelea kukiri baadhi ya viongozi na wadau mbalimbali wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba kuna baadhi ya makundi yapo ndani ya chama hicho. Kwa hiyo wasipokaa na kuweza kuyaunganisha kwa pamoja wakawa na msimamo mmoja, basi wana uwezo wa kushindwa kuweza kucontrol chama pindi muda utakapofika. Utakuta kuna wengine wanahitaji kwenda kugombea, lakini kuna wengine wanashindwa wanapinga kugombea. Mwisho wa siku wanaanza kupelekana kwa msajili, na yanakuwa ni mambo mengine kama ambavyo tumeshuhudia katika siku zilizopita. Mambo yamekuwa ni mengi kweli ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na unaweza kusema wanazidi kuwaaminisha watu kwamba uchaguzi hautafanyika bila ya matakwa yao kuweza kusikilizwa. Lakini kwa upande wa tume ya uchaguzi pamoja na serikali ambayo ndio wanailenga kabisa ujumbe wao uweze kufika, tunaona bado wapo kimya. Wanaendelea na taratibu mbalimbali za uchaguzi. Kama ambavyo tunajua taratibu za uchaguzi, moja ni kuhakikisha kwamba unawasajili wapiga kura, lakini muda utakapofika tutashuhudia wakiweza kuwa wanawatafuta ama kusanya wale ambao ni wagombea katika nafasi mbalimbali, lakini pia tutashuhudia wakiweza organize masuala mazima ya kampeni kama kutoa ratiba na vitu kama hivyo, lakini pia bila kusahau kuweza kuitisha siku ya uchaguzi ambayo watu watakwenda kupiga kura, watasabia kura, na pia wataweza kutangaza matokeo. Na kama wameweza kuanza na hatua moja na siku zinazidi kusogea majibu hayatolewi, inatia mashaka kidogo kusema kwamba Chadema inaweza ikapata marekebisho ambayo wanahitaji hivi sasa, kwa sababu tulishuhudia marekebisho serikali ilishafanya ya mwanzo, lakini rais akasema kuwa atakuja kurekebisha tena na mambo yatakuja yatakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha kusubiri kuona mambo yatakuwaje, ili tuone kama wanaweza kushiriki uchaguzi huu
au hawatoweza kushiriki uchaguzi huu. Lakini yote kwa yote tunazidi kuombea amani katika taifa hili la Tanzania. Hata hivyo serikali imekuwa ikisisitiza kuwa hawatomvumilia mtu yeyote ambaye atajaribu kuweza kuvunja amani. Kwa hiyo hata kama Chadema wanakuja na kuzuia uchaguzi, waje katika njia za amani. Hii ni Mbayu TV. Nikukumbushe, kama bado haujasubscribe YouTube channel ya Mbayu TV, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Pia unayo fursa ya kutufuata pale katika Instagram account yetu. Tufollow huko, tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Nite David Edward. Uwe na siku njema.